hakuna foreigner kwa sasa. Mimi sina hata vetting nafanya katika ofisi yangu, na hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kufaulu kupitishwa ama kupitishwa kwa hiyo vetting committee. That committee is very rather it is beyond reproach. Na unajua hata hiyo wale ambao tunafanyia vetting, hata elder ana sign, uwe mzazi ana sign, kila mtu ana sign. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuwa involved on those activities. Bearing in mind that the area assistant chiefs are very key on this matter.